na Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota guru mo vitu vyote pia viumba vyo kwa uwezo wako roho sana upepo nao na furahi ya roho yangu guna ikuimbi jinsi wewe ulivyo mkuu roho tena naitwa Tasiana Omboi, nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nawakaribisha kwenye ibada la Church School Week na mada wetu wa leo ni kuteuliwa kuwa mshindi. Tunajiuliza kuteuliwa ni nini?
kuteuliwa ni kutenganisha. Kwa mfano, unavyotenganisha manguo zako za shuleni na za kukaa kwa nyumba. Ya pili ni ushindi. Ushindi ni kufanikiwa. Kwa mfano, kama mchezo ya World Cup, tunaona kwamba lazima au watu wanaocheza watie bidii ndio waweze kushinda kwa mashindano. Mwito wetu wa kuabudu inatoka kwenye kitabu cha Filipi mlango wa 4 mstari wa 13. Ninatuambia kwamba ninayaweza mambo yote kwa yule anitiaye nguvu. Hii inatukujia kwetu kibinafsi kwamba si nguvu yetu tunayatumia, kwamba ni nguvu ya Mungu tunayatumia. Tunaenda kwa somo letu la kwanza, linatoka kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Na tunaona kwamba Yeremia alikuwa mnabii, na kabla Yesu amuumbe alikuwa amemjua, na kabla atoke kwenye tumbo la mama lake Yesu alikuwa ashamteua. Lakini Yeremia alimwambia Yesu kwamba mimi bado ni mtoto, siwezi kuongea. Lakini Yesu alinyorosha mkono yake kwenye mdomo ya Yeremia na kumwambia kwamba nimekupa kipawa cha kubariki na kukasi. Nimekupa kipawa cha kung'oa na kupanda. Hiyo funzo letu la kwanza ni kujidunisha. Hatufai kujidunisha. Tunaona kwamba Yeremia alikuwa mdogo, na alikuwa anajidunisha kwamba yeye ni mdogo, hawezi kwenda kuhubiri. Lakini tunaona kwamba Yesu alimwambia haufai kuogopa, kwamba Mungu ako nawe. Hiyo tunaona kwa mfano kama Daudi. Daudi hakujidunisha kwa sababu alikuwa mdogo. Alienda na akaenda na akapigana vita na akashinda kwa uwezo wa Mungu. Tunaona kwamba Musa alikuwa anajidunisha kwamba yeye hawezi kuongea, yeye anahitaji msaidizi. Lakini mwishowe tunaona kwamba alikuja na akasaidika. Ya pili ni visababu. Hatufai kutoa visababu. Kwa mfano, watoto wanasema kwamba mama au walezi wao wanawaambia wanataka kuwatuma, lakini watoto wanasema kwamba wanaona vipindi wanavyoyapenda. Wazazi wanatoa visababu kwamba wanaenda kazi, hawezi kuja kushiriki. Wengine wanasema wanaenda harusi. Hiyo inatufunza kwamba hatufai kutoa visababu. Kila mtu hapa ako na kipawa. Lakini ukitoa visababu, hayo ndo mambo yanafanya usiweze kulitumia. Ya tatu ni uoga. Wengi wako na vipawa, lakini uoga ndio inawafanya wasiweze kulitimisha. Wengine watoto wana uoga wa mtihani, ndio wanafeli. Inatuonesha kwamba wewe kibinafsi haufai kuwa na uoga. Amini Yesu na atakupeleka mbali. Amen. Ya nne ni Mungu habagui. Wazazi wanajiona maskini. Kama sahi, watu hawana pesa, wazazi wanang'ang'ana. Lakini Mungu anatuambia kwamba habagui, wala ukue mdogo ama ukue mkubwa, atakuchagua kufanya kazi lake. Na anatuambia kwamba usitoe visababu kwamba wewe ni maskini, kwa sababu wa mwishowe atakuja na akusaidie. Amen. Daudi alichaguliwa hata kama alikuwa mdogo. Wewe hivyo ulivyo, Mungu anaweza kukuchagua. So wacha kutoa visababu. Kila mtu amepewa vipawa tofauti. Usijilinganishe na wengine. Usione mtu kama mimi ako hapa mbele anahubiria watu, useme mimi siwezi kuhubiri, sijui nini. Haufai kusema hivyo. Kila mtu ako na kipawa lake, na amelinganishwa na kile Mungu amempea kipawa lake. Kila mmoja wetu ni muhimu kwenye kanisa.
Kama wewe hauko hapa, kanisa liko kamili. Usijidharau, kila mtu ni muhimu kwenye mwili wa Yesu Kristo. Mungu wetu ametupa uwezo na nguvu wa kutumia kipawa yako. Sio nguvu ya Yesu, sio nguvu yako au uwezo wako, lakini ni nguvu ya ni nguvu na uwezo wa Mungu. Ndio tuna wana PCMF wanaimba hili wimbo la akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi kazi ya Bwana. Tunaenda kwenye somo letu la pili, linatoka kwenye kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 1 hadi 8. Na tunaona kwamba Yesu alipokuwa akihubiri, aliona merikebu mbili pale kando, na akaenda kwenye merikebu la Simeoni na kuhubiri. Alipomaliza, alimwambia Simeoni apeleke merikebu yake mbali na pwani ndio avue samaki. Lakini Simeoni alitoa visababu na kusema kwamba usiku mzima tumevua samaki, lakini hatujavua hadi samaki moja. Lakini kwa sababu ni la neno lako, nitalirusha nyavu kwenye maji. Aliporusha nyavu, alivua samaki mingi na hakuamini. Na karibu nyavu ya pasuke, na alipoweka samaki kwenye merikebu, karibu merikebu izame. Ndio alipoita marafiki wake wakuja wamsaidie. Na tunaona kwamba Simeoni alipiga magoti kwa Yesu na kumwambia kwamba, mimi ni mwenye dhambi, enda mbali na mimi. Funzo letu la kwanza kwa hili somo ni imani. Imani ni kitu hauoni. Ayubu, hata kama alikuwa anapitia mengi, alikuwa na imani kubwa kwa Yesu, kwamba hata kama alikuwa anapewa vishawishi mbaya na bibi yake na watu waliokuwa wakimzunguka, hakuwasikiliza, lakini bali alimsikiliza Yesu na kuendelea kuwa na imani. Tukiwa na imani, tunayaweza mambo yote. Watu wengi wanapitia mambo magumu, lakini Biblia inatuambia kwamba tusijali, kwa sababu Mungu ako na sisi na atatuwezesha. Amen. Wazazi wanalalamika kwamba watatoa wapi pesa la kuwalipia watoto wao kwenda karo. Lakini somo Biblia linatuambia kwamba ukikuwa na imani, kila kitu linaweza kufanyika. Somo letu la pili ni kutii. Mara ya kwanza Simeoni alitoa visababu, lakini tunaona mwishowe alikuja na akatii maneno ya Mungu, ndio alifanikiwa. Tukitii maneno ya Mungu, tutafanikiwa. Usifanye chochote uwafurahishe watu, lakini fanya kitu ndio umfurahishe Mungu peke yake na utafanikiwa. Wazazi mnapitia, kwa mfano wazazi wanapitia kwenye warafiki zao na wanawaambia kwamba msiende kanisa, mbaki mpige story au mkunywe chai, mambo mengi, lakini hayawasaidii. Wewe mzazi mwenye unafaa kuenda kanisa, unabaki ndio umfurahishe huyo mwingine, lakini unafaa kuenda kanisani ndio umfurahishe Mungu, lakini usifurahishe ule mwenye anakukosea. Funzo letu la nne ni kutubu dhambi. Tunaona kwamba Simeoni, hata kama alitoa visababu, mwishowe alikuja na akatubu dhambi. Biblia inatuambia kwamba Mungu hawezi fanya kazi na ule hajatubu. Tunaona kwamba Daudi, hata kama alifanya dhambi mingi, Mungu alikuwa anamuita yeye, ndo mwenye alikuwa anamwamini kabisa, kwa sababu hata kama alikuwa anafanya dhambi mingi, alikuja na mwishowe akakuja akatubu dhambi. Baadaye
ndio tunaimba hili wimbo la nitawafanya wavuvi wa watu nitawafanya wavuvi wa watu ukinifuata nitawafanya wavuvi wa watu ukinifuata. Ukisahau hayo yote nimekuambia, usisahau wizi matano. Kuwa na imani kwa Yesu hata kama unapitia magumu, kwa sababu tunamtumikia Mungu mwenye ako na nguvu. Ya pili, fanya mapenzi ya Mungu. Ya tatu, fanyia kazi kipawa ulichopewa, kwa sababu usipofanyia kazi kipawa ulichopewa, Mungu atakunyang'anya na kumpea ule mwenye anamfanyia kazi. Ya nne ni utii Mungu, na ya tano ni utubu dhambi zako na utakuwa mshindi. Tumalizie na maombi. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukisema asanti, asanti kwa neno lako. Naomba kile nimelisema liwe la kuwasaidia watu wako, na nimeomba hayo nikiamini. Amen. Zuri.